Isaia chapter 3:10 kuma mana gikuyu na yenye rauga atiri oh odoni rakenia ha uhoro wa mundu uria muthingure ndukinyete ho Isaia 3:10 ha uhoro wa mundu uria muthingure ugai ate ni akagacira ni gukorwo aria thingu makarĩaga maciaro ma maundu mao maria maneka ha uhoro wa mundu uria muthingure mundu umwe na uge atiri ni ngagacira kesho utapata mazao ya kupendwa nao mbode tu otare na besha usione wakea mekore na besha chotora mwenoe wa shaitani mekore kea mwenya otarowe na yadimo shiagai chotora we agero yadimo mekore kea mwenya usione na maigo asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tuchungwe. Ekato shuku. Ekato igerero ge shuku. Eke mali ole amakwenda. Eke mato tukaruki ole amekwenda. Eke maite musele ole amekwenda igurito. Wacha waonge watakavyo. Eke mauga doe kwehuba. Eke mauga doe kuthote kajwere. Eke mauga doe fashoni. Eke mauga doe hakiri. Eke mauga nuhare gira wera mejoto na habesha. Lakini siku inafika. Wakati ya bapo unapata mazao yako. Ayale ya vipu atere. Maoto maone maku wagela. Ayale ya vipu atere. Maoto ne maku wagela. Amen. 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 Zaburi 37. Zaburi 37. Yes, mstari wa 23 na mstari wa 24. 23-24. Makinyama mbodo ni Jehova omoro magida. Hatua za mtu haibadilishwa na Bwana. Na kukena ni akenagira njira hiyo yake. Na ipendea njia yake. Ona agwa. Ajapotikua hata hakuka chini. Nake jokere na adio. Ona agwa. Ona agwa. Ajapotikua hata hakuka chini. Otio kahora. Ona agwa. Ajapotikua. Dake tenge mana, ogo tenge mana. Hata anguka chini. Awi, todo Jehova akorago amonyitire guoko. Bwana umushika mkono na Bwana umushika mkono. Mtu uri amothingu ndirenda kuga atiriri. Sikiza jameni na nimaliza na mstari wa 25 hiyo pia ninaipenda. Tare munyinyi na ndemukuru.
nalikuwa kijana nami sasa ni mzee na tile tona moto mbikuatirane ilio lakini sikuona mwenye haki ameachwa kana hapo yake ikihoyanga ilio wala mzao wake ukiopata kula Daudi akaandika Daudi akiandika na hii ilikuwa sasa testimony akanena kwamba mimi tangu nilipokuwa mtoto tangu utotoni mwangu na hata wakati ambapo nimekuwa mtu mzima sijawahi ona mwenye haki ameachwa na Mungu. Gaya Joshua. Amen. Dile dona moto mudhiku atigetwo ni Ngai. Sijamwona mwenye haki. Raga ya kushiria tofauti yako wana utegemana. Raga ya kushiria tofauti yako wana utegemana. Na ni tondu wa ihinda ni ingiera washira tarige. Ni ingiera baba aretia tarige. Mwathani witu ahe ugoci. No ni wona kogwa. No ukore ngwiti o. No ukore hano. Ah. Mwathani agocwo. Amen. No ukore hano. Sahe te que tra comete que ta da ine kare magone go kina. Wala ni agoshwa. Dona moto okete ko konya na kona ta mo limo ta ko yongera. Ko te tra ha na go. Wala ni witwa he ogosh. Wana Yesu asifiwe. Amen. Wasikwa yo ka ko hoya ko na ta mahoya make mo ka kure na hiya ndwari. Ko te tra ha na go. Wala ni agoshwa. Nabe tlasho akalia kai kabo. Tondu ni kogwa tlagwite. Tlahana go. Amen. Tlahana go. Ah, tirana ya kai ya tereida. Ike kona ta kokwa. De mwira andikana to hike pia. Na tondu tuli wa maheni, hikia joke gua ga duga. Amen. Yo. Yo. Wana Yesu asifiwe. Yesu aikenja akaroine mena arutu ake. Ukihiana ruo ciare nyingi muno. Kiuga kiuga atiri. Yesu ari na kou thi handu akomete. Hindi iyo mararane huo. Ui, ui, ya, ui, ya, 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 Tondu Jesu ni aida kora huo ni mai. Agakua gikukia mo. Na tondu haha ri tari na mutharabari hatiri giku. Tondu haha Jesu ari ani mani mai ni ri. Na ni oya agakua gikukia mutharabari. Na ni oya ni kwagwa kabwo ri. Na aro atarona aria maramwa bari. Na darona mutharaba wa kwa birwo ri giku tige kinyi. Amen. Tige kinyi. Amen. Wana Yesu asifiwe. Amen. Kama kwamba Mungu alikuahidi utaona watoto wa watoto wako. Amen. Yaa kaya tere dimonete. Damona jiganie. Ndete okire. Eh. Kwa maana mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humuokoa katika hayo mateso yote. Amen. Wana Yesu asifiwe. Na kuacha utikigia kaya kuadhime. Na kipo shadu ale moto mune kuma goromeri ale moja magoromeri. In fact wakati ambapo Daudi alikuja kutafuta mmoja katika nyumba ya Saulo, kati mmoja wa nyumba ya Saulo, ndipo aweze kumkumbuka na kumbariki. Bwana Yesu asifiwe. Ni todo akere kwa kile amalite. Daudi na Jonathan. Ni todo akere kwa kile amalite. Kaino akiatigire ni akiatigire. Wana Yesu asifiwe. Na ndio maana rithia mothamaki athire gwetha akorire kamundu getagwo Ziba tika family yo ni kakombo ni gatuka ta ka family yo kuyo teto ni mucene na gutiageta Ziba huku gutiageta Ziba itura hii tondu hao ndio ni gutigarite mundu umwe wa nyumba ya Saul ikeka wega ni tondu wa Jonathan na keziba na mushemi akauga koke hoi no ni koje no menya de tabu borokire akokela magoro meri kore mundu ke tuwa kuheana ndeto ciaku akokia tio akokia tio lakini nataka kushukuru Mungu tondu anaugeta ni koje magoro meri na uja ugire ni kagirwo na ge koje ni kagirwo sako utakujiwa hata kama umefika mwisho. Mungu
Mungu atatumana kuchukuliwe. Na ikuliwa kutoka mavumbi.